Itikadi yachukuliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kisha wama ajmaa alayhi salaful umma, na kile ambacho ni ijma' ya wale wema waliotutangulia katika huu umma. Na sisi tukisema kuwa ni wajib kufuata mfumo wa salafu salih, tukusudia ule ufahamu ambao ni ijma' baina ya salaf, ambao haifai kwetu sisi kutoka nje ya ijma' yao. Na hii ijma' utaipata wapi? Utaipata katika vitabu vya aqida. Tizama vitabu vya i'tiqad kama tulivyotaja jana, kuwa vyote ukiangalia wazungumzia itikadi ile ile moja, ahli sunnah wal jamaa. Kwa haifai kwetu sisi kutoka nje ya ijma' ya salaf. Fama kana fil Qur'ani wajaba i'tiqaduhu, Sheikh al-Islam asema kile kilichoko katika Qur'an ni wajibu kukitakidi. Wakadhalika ma thabata fil ahadith as-sahiha, kadhalika kilichothibiti katika hadithi zilizosihi, mithlu sahih al-Bukhari wa Muslim, kama mfano sahih al-Bukhari na Muslim. Kisha mbele akasema thumma qala wa kana yaridu alayya min Misr wa ghayriha man yas'aluni an masail fi al-i'tiqad wa ghayri, yalikuwa yakija maswali kwangu mimi Sheikh al-Islam asema kutoka Misri na sehemu nyinginezo katika mambo ya itikadi na mengineo. Qala faujibuhu bilkitabi was-sunnati wama kana alayhi salaful ummah, basi mimi nikiwajibu kwa Qur'an na sunna na yale waliokuwa nayo wale wema waliotangulia, yani ijma' ya salafus salih. Na hapa tupata faida nzuri sana. Mara nyingi huteseka sana watu wa bid'a wakatafuta katika maneno ya wanaovioni wa sunna kile kinachowafikiana na matamanio yao. Bimaana aweza kupata neno pengine ni zalla, ameteleza yule mwanachuoni katika wanaovioni wa sunna, na hakuna ambaye hakosei. Wakalichukua lile neno ikawa lafanana na yale waliokuwa nayo katika bid'a, wakalitumia lile neno kuwa ni hoja au tuiteni fimbo dhidi ya ahli sunna. Wakija mwangalie fulani anasema hivi, sio sisi tuwaambieni kitu, fahamuni hili. Sheikhul Islam amesema vizuri sana hapa, amma al-i'tiqadu fala yu'khadhu anni wala amman huwa akbaru minni bal yu'khadhu anillahi wa rasulihi. Jambo la itikadi na jambo la dini katika misingi ya dini halichukuliwi kutoka kwa mtu yoyote hivi hivi, hata akiwa ni mwanachuoni mkubwa kiasi gani, bali sisi tuwachukua aqwali za wanawavioni zinapowafikiana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikitokea ile kauli ya yule mwanachuoni imekwenda kinyume na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kauli tuiacha, pamoja na kuwa ihtirami yetu kwa yule mwanachuoni iko vile vile, lakini tutasema kuwa hapa ameteleza kama mwanadamu, na wako wanawavioni waliomkosoa katika hilo. Kwa sisi hili hatuendi nalo, na sisi si kama makhurafi. Makhurafi hata akamfanya nini yule shekhe, yeye ameambiwa akae kama mfano wa maiti mbele ya muosha, akigeuzwa kulia yeye wageuka, lakini la ajabu maiti wao hawageuki, wageuka wenyewe, hawageuzwi. Ama mjasikia visa vyao? Na mmoja kule alijifia, unajua mijitu miovu waambiwa alikufa, alijifia, anjifilia mbali kule, lakini wao waitakidi kuwa huyu walia swa. Wasema hatukupata tabu kumosha, ilikuwa tukitaka kuosha yageuka hivi tuaosha, kisha yageuka hivi sisi tuaosha, ageuka basi. Alikuwa hajafa mazuka, alikuwa wallahi alikuwa hajafa huyo kama yafanya hivyo. Kweli mtu aliyekufa afanyie? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma katika hadithi namna alivyooshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajua kuna mambo mtu anaweza kusema mbona wewe hawa makhurafi umewagandama? Mimi najua mambo kuhusu hawa watu. Wallahi ya akhi atadhayak ahyana, nasikia dhiki. Kwa nini watu wasikiliza watu wana itikadi chafu kama hizi? Watu wana itikadi za balaa.
Wajua wao waamini Ahmad al-Badawi yule wa Misri alipofariki, alipokuwa ataka kuoshwa na wale muridi wake, nafikiri mshawasikia wakisema maneno, walipoanza wataka kumosha akaamka. Wallahi waeleza hivyo, sijawasingizia, wasema hivyo. Akasimama akaenda akaoga, wa rabbi wasema hivyo, mshasikia hapo. Akaenda akaoga, alipomaliza akarudi akalala kitandani, kisha afungeni sanda. Anta maghrum ulibijambak maghrum, wewe ulikuwa maghrum, mwenda wazimu huyo maiti, na wale kwa bavuni mwake mwenda wazimu. Vipi mtu anakwenda kuoga mwenyewe wewe mwita maiti? Huyu hajafa. Ikiwa mtu azungumza na nyinyi, asimama aenda chooni, waoge, iwarudi, kisha iwalala akwambia anifunge sanda, huyo mpeleke hospitali akapewe vidonge. Hajafa, wallahi hajafa. Sasa mtu kama huyu atafute maneno Ibn Uthaymeen kwa mfano rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen ama Sheikh Al-Albani ama Sheikh Ibn Baz, kisha kwambie Ibn Baz mwenyewe asema hivi. Sisi tukwambia Ibn Baz si Qur'ani wala si Sunna. Ibn Baz ni mwanachuoni, aweza kupata, aweza kukosea. Sisi turudi katika Qur'an na Sunna tunapozozana, Qur'an na Sunna tena, alafu tuzifahamu kwa ufahamu wa nani? Wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim.